na familia ya mtoto mmoja na mwingine anakuja mjamzito. Ninafanya kazi za ubaharia. Nimeanza bado mdogo kabisa. Muda mwingi huwa natumia sana kwa nje. Kwa sababu ninapotoka hapa, mfano kama nitasafiri safari itachukua mwaka mzima. Nyumbani mara nyingi huwa na spend kama 3 months, 4 months hivi inavyokuwa. Kwa kawaida mimi huwa nasafiri Middle East. Coast ya pwani ya kwenda mpaka Mombasa, Somalia huko. Rudi. Nimesafiri kwa muda mrefu sana. Mpaka hivi sasa nakuonea bado nasafiri. Wana hii bahari usione hivi melala. Hii bahari bwana. Wake hii ina vituko kuliko kitu gani? Yaani tunapokwenda sasa tunapokuwa kudip. Hii bahari inapoanza kuchafuka, wewe unaona kama ile meli kubwa yake wewe utakiona unaona kama ndani ya kifuu. Kiasi ambacho unajua mimi kama tutatazama pale tutazama hapa. Yaani inakuwa muda wote unajua nyinyi mnakwenda chini. Mwanzo kwa safari kutoka nchi hadi nchi. Mwanzo katumia wiki mbili huko ndani ya maji. Baada ya wiki mbili umefika pale kwenye poti. Ukakaa siku mbili. Ujaweta kumaliza ukakusanya tena ukapitikwa tena wiki mbili kwenda kwenye nchi nyingine. Sasa kukuta pesa zako zinakusanyika. Sasa unapofika sehemu unapoanza matumizi. Baada ya vitisho vile vyote vya baharini nini ukifika unataka kujipongeza. Una zamu ulishamaliza. Okay. Unakwenda nje kutembea. Unakwenda nje kutembea kama kuenjoy kama mtu mlevi unalewa. Kuna wengine walevi wanawake, wengine walevi wa nini. Ndikimia mwingine mwenye kutaka kuchukua mwanamke, unajua pombe mwenzake mwanamke. Hiyo ndio kwa kawaida. Madada kule washaeko. Tukifika poti, wanakuja tayari mlangoni kama uko shaka. Wengine unawakuta kwenye, wanajua zile baza. Ambazo hoteli tunazo kwenda, wanazijua zote. Tayari kuna taarifa kwenye majumba ya disco. Tukao tunatengea tunaletiwa kabisa. Inategemea tabia ya mtu. Unaweza kuwa mtu na watoto, una familia nyumbani lakini ukawa bado unachukua watu wengine. Sababu ya matatizo tu ya kukosa hela nikaona ni niende kujitafutia kazi angalau nipate kasabuni au kangu. Basi kaja hapa nikapata hiyo kazi. Mimi mtu yani tukimalizana tu mapenzi kwa condom yameisha, yani mambo ya mazoea staki katika maisha yangu. Yani lengo ni kuongeza kipato. Kama nataka basi mnaelewana tu, ni kitu mnaelewana. Natokana kama 10,000 na kuendelea. Unajua wakati mwingine kama mnakuwa na route ya kule kwenda mara kwa mara mmepata contract ya kupeleka mzigo mfululizo. Pale mtu anakuwa na mtu wake huyo. Mmoja anapofika anajua ni mfate fulani. Lakini naye anajua kabisa kuna meli ile meli inaokuja safari una bwana wangu. Kwa hiyo wewe utakaposhuka ukimaliza kufika poti unamkuta mzee yuko mlangoni. Anakusubiri. Uwezi kumwamini. Kwa sababu unaanza kwenda hivi. Ukaenda nchi nyingine kulikwenda kuchukua mzigo. Ukachukua tena wiki mbili au tatu. Mpaka urudi, ujue yule kafanya nini. Yule yuko anakuwa kibiashara zaidi na. Kwa lakini ukatembea naye bila kinga. Lakini cha uzuri katika meli yote huwa kitu kondomu kinaikuwa kitu cha kwanza. Kabla ya kushuka pale. Unapotoka mlangoni kuna box limewekwa pale. Lazima kila mmoja achukue. Achukue kondo. Lakini nategemea na wewe umeelewa kiasi gani. Unajua kuna wengine wanalewa na anarudi nazo zile kondo. Kimsachi mfukoni karudi nazo. Na kalala. Tani kuna rafiki yangu mmoja mpenzi ambaye huyo
ndio nilifanya mimi hasa ni stop kwa mambo haya. Kulikuwa na wasichana kama wawili. Walipoingia ndani ya meli tukagawana. Ndio yule aliyemchukua nadhani ilikuwa. Alikuwa ameshazidi. Basi kutoka pale since alianza kuugua. Mpaka anashindwa kufanya kazi, mpaka anafariki. Nilipoteza tena wengi. Tangu anaanza kuugua, ameanza kufungini namuona kabisa, mpaka anakwenda anafariki.